Yeah, tazama uzoefu wa Kasonso na Binance. Hapo ndo unaweza ukatazama ka video hapo, unaweza ukatazama mpaka mwisho uone uzoefu wa Kasonso 2021, uzoefu na Binance, jinsi gani amejaribu kuitumia Binance na anajaribu kushauri hata watu wengine sasa namna ya kuitumia Binance. Binance ndo ni exchange ambayo iko salama zaidi. Yeah, kwa hiyo anajaribu tu kushare, utaona kwenye video itakavyokuwa inaonekana hapo mbele ya 2021. Ni uzoefu wake ambao Kasonso ana share 2021. Ya vitu hivi huwezi ukaviacha kwa sababu ni vitu vigeni, huwa vinakuja na fursa nzuri sana. Kwao nijaribu kuambia hata na vijana wenzangu ambao labda mtakuwa bado mna zubaa, fursa iko hapa kwenye sarafu mtandao. Sio mpaka mtu aposti kwenye mtandao mafanikio yake ndio uanze kuamini. Hiyo na muda mwingine ni ushamba. Kwa hiyo amini ambacho unaelekezwa, kifanyie kazi, kifanyie utafiti, uone kinatokea nini. Sio mtu mpaka posti magari. Okay, tazama mbele video itakapokwenda. Ya baada ya kuona safari ya Kasonso ya kuwa mtumiaji mbora wa sarafu mtandao, basi unaweza ukafuatilia kwenye LinkedIn kama inavyoonekana kwenye picha. Ya na hapa ni unaweza kwenye picha hapa unaweza ukaangalia jinsi gani kama mtu 2015 uliwekeza dola la milioni moja. Hapa ni condition ya kila aina ya hela ya Marekani na hela zingine na Bitcoin hii hapa. Kwa utajiongeza kwamba ni sehemu gani pana faida kutoka 2015 mpaka sasa hivi, ni sehemu gani ambayo ina faida. Hapa imeeleza ya, na hapa ni kuangalia sasa kwamba Bitcoin na fiat, pesa za kiserikali, zipi zina nguvu kati ya Bitcoin na sarafu mtandao zingine. Utaangalia hapa kwenye picha, inabidi ufuatilie. Huyu hapa anayekuja ni kwamba yeye anasema kwamba mara nyingi hizi sarafu mtandao crypto attract brightest minds. Sarafu mtandao inavutia wale ambao ni watu kidogo wana upeo mzuri wa akili. Najaribu kuwafuatilia hata historia zao kutoka nyuma, karibia wote ambao wako bize kwenye hizi sarafu mtandao ni watu wa aina gani. Kwao hakikisha unaangalia, je, wanaojihusisha na sarafu mtandao ni wa aina gani? Kwa ndio hicho kitu. Yeah, so hapa why Bitcoin over fiat? Kwa nini Bitcoin ni bora zaidi? Utajisomea hapa. Jisomea hapo utakavyoona kwa nini ni bora zaidi, na hapa ku hela ya kiserikali na Bitcoin. Ndio kitu kama hicho hapa. Robert Kiyosaki, mwandishi wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Angalia huyu jamaa, nadhani wengi mnapenda mmesoma kitabu chake. Ila mimi bahati mbaya sijakisoma, lakini ameishauri serikali ya Marekani kununua Bitcoin. Maanake anadai kwamba
2023 kuna mporomoko mkubwa sarafu ya Marekani, kwa hiyo dola hiyo. Kwa hiyo ameshauri watu wanunue nini? Wanunue Bitcoin. Huyu jamaa sio kichaa, ni mtu mwenye akili timamu. Ndio utalinganisha watu wanaojihusisha na sarafu mtandao na wale ambao hawataki kujihusisha na sarafu mtandao. Je, ni watu wa aina gani? Mfumo wenyewe unaangalia ni kama unazidi kuchuja. Kwa hiyo utajisomea hapa pote hapa, utajisomea sababu za watu wajiwekeze kwenye Bitcoin. Na huku ni Kenya, Binance Pay, unatumia Binance Pay, maanake kama unaenda kununua nyama, buchani, nguo, gari, basi unalipa kwa njia Binance Pay kama unavyoona hapa. Ni kitu kizuri, hiyo ni nguvu nyingine ya Binance. Na hizi Bitcoin unaweza kuzipata kwenye Binance Exchange, ambayo unaweza kujisajili account ya Binance kupitia kwenye description ya hii video. Hapa ni Binance Pay, angalia nguvu ya Binance. Huku ni Kenya, waliweka event kwa ajili ya kuelimisha watu namna ya kulipa. Unaweza kununua gari, kila kitu, ukajenga nyumba, ukanunua bidhaa, vile vifaa vya ujenzi kwa kutumia Binance Pay. Ya, nakushauri uanze sarafu, anza safari yako ya crypto leo, au anza safari yako ya sarafu mtandao leo kwa kudownload application ya Binance, au bofya link iliyopo kwenye description kwa ajili ya kujipatia tena welcome bonus ukitumia link iliyopo kwenye description ya hii video. Ya, kwa anza safari yako ya kuwa na Binance. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vikubwa. Usitake kujua nani ana nini, siji jiongeze huku, ndo mapinduzi yenyewe ya kifedha yameshaanza duniani, kutoka barter trade mpaka kwenye sarafu mtandao ambao tunaita nini, ni crypto currency. Asante.